Assalamu alaikum Tanzania, kwa majina naitwa Maulidi Segamba kutoka Mase Entertainment. Leo tunaenda kutengeneza iko hapa. With him are the keys of the unseen, the treasures that none knoweth but he. Na bila kupoteza muda, twende. Ukishafungua Adobe After Effects itaonekana kama hivyo. Utaenda hapa katika new composition, uta-click. Ukiclick, uta-rename kazi yetu, utaandika music cover. Pixel nimeweka 1280 kwa 720. Frame rate dakika nimeweka dakika 2 na sekunde 23 kutokana na muziki wetu ambao unaenda ku animation. Color code nimeweka hiyo D4 and then okay to create. Okay. Kisha create tafungua kama hivyo. Twende tukachukua kitu chetu. Tuweka kwenye file. Kwenye folder yetu uta click. Tena uta drag kwenye After Effects kama hivyo. And then done. Tutachukua cover letu ambayo nimename hapa. Tutalitia kwenye After Effects kama hivyo, ni kubwa limezidi pixel zetu za video. So utabonyeza S for scale. Scale itaipeleka kama kwenye 50. Done. By the way, video iliyopita ndio fundisho jinsi ya kutengeneza ile cover. So nimesave tu picha ya PNG. Leo naziingiza kwenye After Effects, nataka ni animation. Nitachukua pia CD yangu ambayo nimesave down. Kama hivi tutakuwa kama unavyoona imezidi eneo letu. Kwa utabonyeza S for scale. Utashusha mpaka kwenye 36. Done. Then muonekane kitu gani tutakufanya. So twende tukaanze kwa animation. Mimi nataka CD yangu hii nipeleke huko, utabonyeza P for position, itaileta mpaka hapa. Ikionekana kama hivi. Yeah. Nitakuja katika timeline yangu, nitarudi nyuma nione nyuma sekunde. Yeah. Nitakuja hapa kwenye sekunde 1.5 itastart keyframe yangu. Up. And then nitarudi mwanzo kwenye 0, nitarudisha CD yangu ilipokuwepo. Then done. Ukiplay kitaonekana kitu kama hii. Nadhani nimeeleweka. So naenda tunazi-highlight keyframe yetu, tunabonyeza F9 for easy. Unakuja hapa una click, itatokea graph kama hii. Kama kijatokea kitu kama hii kwa kompyuta yako, una right click, hakikisha tick ya edit graph speed, edit speed graph ndio imechekiwa. Kama hii tick huku huwezi kuona sababu screen yangu imekatwa resolution zake. Nadhani nimeeleweka. Tuje tikani yetu, tuzelete keyframe yetu tugusa. Kwa nitachukua hii keyframe yangu ya kwanza, nitaisukuma huku. Maana yake itatoka speed, ikija hapa itakuwa slow. Nitarudisha tena kidogo nyuma. Kwa tukaona mfano halisi. Ukiplay muone kumaliza smooth slow kabisa, hiyo ndio tunahitaji. So tushamaliza sasa. Hapa hadi hapo imetoka nje. So kuanzia hapa tu rotate, kwa utabonyeza R for rotation. Utaanza keyframe yako hapa ya kwanza, pop. Utaongeza timeline yetu tena hadi mwisho wa video. Tutairotate mara 20. Pop. Done. Ndio muonekane kitu gani nimefanya. Kwa hiyo turudi nyuma, itaanza kama hivi hapa. Hapa itaanza kurotate. Tukatie mambo zetu na mengine madogo. Kabla tujaendelea, tunakuja katika cover letu la juu. Tunakuja hapa tuna search for effect drop shadow. Drop shadow. Tunaitia hapa. Tushaitia hiyo. Tuipige distance kidogo. Hapa tubadilishe angle tuweke 90.
done. Tushushe opacity mpaka 30, done. Tuje hapa softness tuiongeze. Sasa unaona kitu gani tunachokifanya hapo? Ukija kuweka hivi, inaonekana hapo kuna kivuli kidogo nimekitia. Then done. Tunaweka project yetu. Kabla hapo tuzi highlight zote mbili, right click, tuzi compose, tuzi name cover. Done. Tuchukue mziki wetu tuutie hapo. Ndio. Ngoja kabla right click tutakuja new, tunaanza na solid. Uta click new solid layer pia kama hivyo. Tu name spectrum and then done. Nazima caps lock ili kuonekana. Utakuja hapa kwenye effect, utakuja generate, utakuja hapa audio spectrum, uta click. Itatokea effect kama ambayo inaingia katika hii solid yetu tulifungua. Effect yetu ndio hii. Kwa tena katika source itabadilisha katika Michael Jackson na kwa muziki wetu. Utaanza kupaka details zetu. Hapa utafuka karibu unapanga details zako kutokana na nyimbo yako. Hapa start frequency tuanze hiyo 20. Hapa end frequency tupige kwenye 200. Done. Hapa frequency band tupige 600. Done. Maximum 8 tupige buku 2. Done. Hapa audio duration tupige 130. Done. Hapa thickness tupige 2. Semeni tuache result. Hapa kuna kitu nataka kuonesha. Kwa mfano tukiplay hapa, umeona audio yetu inapiga juu na chini. Sasa unaenda kudecide upige upande gani, juu chini. Umeona side A na side B. Kwa hiyo unaweza decide A ni juu, B ni chini. Kwa hiyo sisi tuweke juu ambayo inakuwa nzuri, inanoga. And then done. Tuje hapa tubaweza kwa position. Turudi huku. Tubaweza pick position. Tushushe chini kidogo. Yeah. S for scale, tupunguze ukubwa tuanane na kidi chetu. Yeah. Tuje cover, tuweze P tuipandishe juu. Afu tuipeleke kushoto kwetu. Kama hivi tunakaa center. Tuangalie na audio yetu image. Yeah, tuje kwenye scale hiyo. P position. Tuipeleke. Sorry. P. Kishabiliani kama hiyo. Tuje kwenye effect, search effect ya fill. Na double click inaingia kama hivyo, tubadilishe rangi hapo. Tuweke rangi ambayo tunahitaji sisi kama hiyo, then done. Ndio inaonekana hapa chini. Tuje kwenye project. Tushatengeneza cover letu na animation. Hapo. Yeah. Kama ndio nimeiona hapo. Sasa tukatengeneza time. Utakuja hapo kwenye text, utabonyeza T, utaandika chochote kile unachotaka. Labda tuseme tuandike T tu, T. Done. And tubadilishe mwandiko tuweke ika. Then done. Tupunguze size tuweke 24. Tuweke point center na hold control then double click. Ngoja selection tu na ibeba na yeka hapa time yetu. Sasa kuna kitu nataka nikufundishe. Tuje file langu. Kuna file hapa nimesave code yangu inaitwa time. Kwenye click ni open na ndo hii. Kwa nitaicopy hadi hapa. Copy. Ndio nitaishusha nitakuja katika After Effects. Nitakuja kwenye time yangu. Nita click hapa. Nitakuja kwenye text, nita click. Nitakuja hapa kwenye source text. Nita hold alt and then nita click. Unaona kimetokea sehemu ya kupaste. Kwa hiyo utabonyeza control V, nita paste.
and then nitaclick pembeni kama inakuwa tayari ishaingia. Unaona time yangu imeingia 00. Time hii itajaji kutokana na composition yangu nilivyoiweka. Composition yangu kama nilivyofungua ni dakika 10 na sekunde 25. Ukienda ku play itaenda automatic, zile rekodi zitasoma hivi. Nadhani imeeleweka. Nitaicopy control D, nitaiplay composition tuweke yote tu, and then done. Right click, nitaenda kwenye time, and then tenda time ni base layer, nita click. Mwana zimetokea mbili, nitaibeba moja hapa, nita hold shift isitoke katika eneo lake mpaka hapa. Kwa hii itakuwa inaenda, hii itakuwa inarudi. Nadhani tunaeleka tunachofanya. So tukamalizia hapa kwenye cover. Tukatie tena effect ya drop shadow. Double click. And then opacity tuweke 20. Angle tuache hiyo hiyo. Kuja tuone CD yetu. Distance tuipeleke kama hadi hapo. Softness ni yeah. Nadhani nimeona kitu gani nataka kufanya, kisha onekana clear. Kishamaliza kwa animation kama hizo za muziki na kishafanya audio spectrum. Thanks for watching. Usahau subscribe, like, comment pia. By the way, naitwa Maulidi Segamba kutoka Mase Entertainment. Acha tu preview play. Ona kitu inaonekana. So by the way, kuna muda inakuwa iende in real time cause unajua kompyuta zetu za bukujelo. So ikiload clear, usubiri load fresh, nitakurudishia nyuma play tena. Turudi nyuma. Play. Yeah. Ciao. Love you so much. Don't forget to subscribe. Done.